simu ilitoka kwako ikaenda kwa Nature au ilikuwaje? Wazo pia lilikujaje kuanza kumweka Nature katika this record? Na wakati mko studio mna record, kuna moment zipi ambazo huwezi kuzisahau? Kwa kifupi, kwanza wimbo kiukweli kabisa ulikuwa ni wimbo wa Nature. Oh yeah. Tumekutanishwa mimi na Nature kwenye msiba marehemu mamangu, Mungu amweke mahali pema. Yeah. Pole sana baadaye. Walikuja kunipa pole nyumbani pale. Nafikiri sasa unajua unapoenda kwa mtu ambaye hujaonana naye muda mrefu, inabidi uwe na speech ya kuongea naye. Kabisa katika speech ambayo nafikiri Nature aliona kwa haraka haraka ongea na mimi, ataongelea biashara ambayo tumewahi kufanya before. Aliniambia, Chege, tuingie studio tufanye kazi. That's it. Sasa kutokana na ile moment ya msiba nikashindwa kusema no. Ingawa kiukweli kabisa kutoka moyoni sikuwahi kuwa na hiyo plan. Okay. Sikuwahi kuwa na hiyo plan. Na hiyo plan ilikuja rasmi pale pale na moyo wangu ukakunjuka kabisa. Ile siku ya msiba. Na Nature kuna vitu alikuwa ananitega nafikiri au labda alikuwa iko real. Aliniambia, tafuta idea ya wimbo mwenyewe, tafuta beat mwenyewe, alafu tuishoot fast. Okay. The Switch.